ukisikia ni kama sukari yako inaanguka, niko na glucose nimekubebea paps, unitisha ulambe. Sawa, alafu niko na nini na nuts hapa. Kai god, aki nimeziweka wapi? Hebu angalia. Ndio hizi, unakohoa. Na nimekuambia leo usifaint. Ndio hizi nuts. Leta mkono nikuweke nuts. Hizi zinaongeza ngamanda show. Unasikia paps? Yeah. Ukifika huko utakuwa na nguvu. Unamwaga. Utasalimia mpaka mamangu. Ndio paps. Sio sipata kapombe, lakini usilawa sana paps, ndio? Kwa sana. Utata mini kwenye soda yangu. Ni hapo, ingili hapo. Ingili hapo, driver. Wacha ni kuambia. Kuna mama fulani hapa ananichukia na ito sijui mama shiko. Hila atatuona. Na kuambia kuna mama atanyongwa kama huyo. Unajua alikuwa akisema nini? Ati sita make. Ati nikienda Nairobi sita make. Sasa wacha hata kumake. Hata unatuko na gari. Na niko na paps. Hata ukisike wakisema we ni mzee. We sio mzee. Si mindo na kujua. Mini, si mindo na kujua. Mini mzee sura. Hata sura. Imagine ndevu tu. Ziko za white. Hata so kitambi unaona venye uko. Ile itangwa tawa. Uko kwetu. Ile itangwa tawa. Ndiyo paps. Park gari hapo. Hapo pengine tunaweza tembea. Kwetu si mbali ni pale chini. Alafu tukifika huko tutapata mamangu na mandugu zangu wale wadogo. So tukienda huko tuseme tulipata na bypass. Okay. Unasikia? Niseme tulipata na wapi? Kesha. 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 Tulipata na Kesha hapo Thika Road. Sawa baby. Lakini sijaienda Kesha. Sasa kwani lazima ukulienda Kesha? Okay, ni nikusema tu toka, tulipata na Kesha. Toka unifungulie mlango. Sasa wacha nitoke. Na tumesema urisikie juu kufaint. Ujaribu sana leo usifaint. Ni sawa. Ni sawa. Na inakaa unataka kufaint. Atreba. Nitanishuke gari. Kuja upitie hapa. Huko kuna matope. Caps shuka. Funga gari, funga gari. Tenda kama kijana mdogo. Sawa. Ni sawa. Sasa kwetu ni hapa chini. Sasa si tungefika hadi na hapo na hadi na wewe. Kwani hauwezi kutembea? Na vile unakuwa anga energetic. Kwa nini leo inakani kama unataka kuniaibisha? Haya, unataka kufaint? Kwenda mama hiyo. Unataka kufaint? Aki usifaint please tafadhali. Ni sawa. Kwani hatufiki? Ni hapa chini. Sasa nikunywe kitu. Kai, alafu unaona paps. Baba, nani mama wanjiko? Aki asipokufa leo sijui. Juu ya wivu. Nani kuulize? Kwani hatufiki? Ni hapa tu, tuko karibu kufika. Wewe tuende tu. Aki usiniaibishe. Tembea, tembea kama kijana mdogo. Nigo wewe. Nigo wewe. Rafiki wana hii Christmas. Utaniwesa mambo. Sino chua wendi ya kasiungwa. Na kupenda sana, yes? Aki. Ajimi! Aya! Ay! Mziri sana. Mwefika, na mwefika mapema aji. Hey. Aki. Yada. Hey. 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 Kwani corona imefika huku ungeshaja mbele? Hapana, imagine ako poa. I think ni allergy. Ni allergy? Eh. Oh, karibuni sana. Asante. Umefanya vizuri sana. Alafu si nilisikia uko na harambee msichana wako akuingia university. Nimejaribu kukusanya pesa imekataa kutoka. Mimi na paps tunatoa 10,000. 10,000 woy. Eh. Mungu ambariki. Mungu ambariki kabisa. Woy. Kwani unakuja na maiti? Umekuja na maiti? Umekuja kujani, umekuja na maiti. Umekuja na glucose. Tumefanyika. Umekuja na maiti. Umekuja na glucose. Umekuja na glucose. Unajua kuja na maiti. Acha kupea hiyo atakufa. Atakufa. Unajua I thought ni kukupa. Kuja na glucose. Kuja na glucose. Ni sukari. Mimi ndo mwanja. Ni sukari imeanguka. Paps anaangusha na sukari. Mpe sukari. Paps amsha sukari. Mpe glucose. Amsha sukari. Oiko. Paps anuka.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Subscribe, like, comment, and share. And hit the notification bell.